sana. Tumuiteni Masikio. Kisha anayetembea kote kote kote, tumuiteni Miguu. Na anayependa kusaidia kazi sana, Mikono. Kisha mwisho tumuite ambaye ni mwerevu kushinda wote, Akili. Sisi tu mwili wa Kristo, tu mwili wa Kristo. Sisi tu mwili wa Kristo, mwili wa itaji viungo vyote ili kufanya kazi. Isipokuwa masikio. Ukweli, masikio na stinge aende. Atuitaji masikio. Masikio na nuka vibaya aende. Ya mbukwa machafu mbikosa hata ya nanuka. Hata ni madogo sana ya tusegi na kazi yote. Uwe kazi yao ni kusikiza tu mambo maovu peke yao. Ya mwende uwa. Masikio. Tunakuhitaji. Basi mlinifukuza nyinyi. Atusikii. Masikio, tunakuhitaji. Oh, sasa nimekuja. Basi pokeeni masikio yangu. Sisi tumwili wa Kristo. Sisi tumwili wa Kristo, mwili wa itaji viungo vyote ili kufanya kazi. Isipokuwa mikono. Mikono yashikashika vitu vichafu kila wakati. Mikono inatufanya tupe vitu vya watu. Mikono mirefu. Ndio. Tunatoa pesa zetu mpaka kwa mfuko. Kwenda. Kazi yake kupiga watu tu. Kwenda. Sisi tumwili wa Kristo, tumwili wa Kristo. Nasikia kujikuna. Mikono, kuja tunakuhitaji mikono. Mikono amesema mimi. Lakini jaumia, kuja tu mikono. Kuja tu hata ukinisugua huko nyuma. Kisha mikono. Sisi tumwili wa Kristo. Sisi tumwili wa Kristo, mwili wa itaji viungo vyote ili kufanya kazi. Isipokuwa, hebu sikiza, isipokuwa miguu. Kweli mnanihitaji. Mnanihitaji jamani. Amunihitaji jana usiku. Inanuka vibaya hivi. Tutaona. Hatuhitaji. Miko na kutendefu inararua mablanketi. Hadi tutaona. Shafa. Kutembea mali patafu kama misafa. Piga watu mateke tu hatukihitaji wewe. Sisi. Wewe bwana tujaribu na mikono. Mikono ikafanya. Sisi. Isipokuwa macho bana. Sisi tumwili wa Kristo.
isipokuwa akili. Nasema mnihitaji. Hatuhitaji. Sikiza kwanza, akili ndio wanatusumbua hapa, wanaleta confusion yote hapa. Wewe akili. Akili kitu kibaya ukiangalia kinakaa vibaya. Siku hizi ufanye kazi yote kwanza. Na tena kila wakati anafikiri ni hata kwa anatupa mawaidha yasiyokuwa na mwelekeo. Nimekuwa karibu na akili. Imeoza siku hizi haina kitu. Haisaidii. Wewe una mienda, tembea. Akili. Simlisema mnihitaji. Haya. Hili meruka wa simu tayari. Sisi tumule. Kwani tuko tutafanya nini? Sisi tumule wa Kristo, tumule wa Kristo, tumule wa Kristo. Sisi tumule wa Kristo, tumule wa Kristo, tumule wa Kristo, ili fanya kazi. Isipokuwa.